Mhubiri Paul Mackenzie na mkewe Rhoda Mumbua na washukiwa wengine 16 watasalia korokoroni kwa siku 30 zaidi. Mackenzie na wenzake watazuiliwa katika vituo mbalimbali vya polisi. Wawakilishi mawakili wa mashtaka walikuwa wanataka watu hao kuzuiliwa kwa siku 90 ili kutoa nafasi kwa uchunguzi kukamilika na shughuli za kufukua maiti kutoka Shakahola na kuzifanyia uchunguzi kukamilika. Mawakili wa Mackenzie wanadai kuwa washukiwa walikuwa wakinyimwa haki zao na kuitaka mahakama kuwaruhusu kusikiza kesi wakiwa nje. Hata hivyo, hakimu mkuu mkazi wa mahakama ya Shanzu Yusuf Shikanda amesema uamuzi wake umetokana na uzito wa kesi hiyo.